Kuna mahali moja hivi unaweza kujenga public toilet. All the land has been grabbed. Na ndio nataka tusikilizane na nyinyi watu wa Ruiru. Kwa vile mmesikia nikizungumza mahali kwingi. Ya kwamba it is time to say no. Ni wakati wa kusema la anymore. Na mimi nataka niwaambie kama governor wenu what I have decided. Mimi nimeamua iwe kuzuri ama kubaya. Iwe vita ama sio vita. Iwe mvutano ama sio mvutano. Iwe chuki ama iwe iko nini. Nimesema mtu yeyote mwenye anajaribu kushikia hivi, kujishikia ardhi ya umma, mimi na yeye tutapelekana mpaka mwisho. Na sitakubali. I will not agree. I will not agree. Na hii mimi nimesema kwa sauti kubwa. Kwa vile saa zingine unasikia kuna vita, kuna chuki, kuna matusi, kuna nini, governor amefanya. Sasa wale watu wa kora wenye wamekuwa kazi yao ni kuiba ardhi za wananchi kila mahali na kuzuia maendeleo. Sasa wamegeuka, wamekuwa sasa ndio wachezaji wa siasa mashuhuri. Wanaenda kutafutana na watu wetu, viongozi kwa bunge, kutafutana na viongozi kwa county assembly, kutafutana mahali ingine, kutafuta watu. Sasa pigieni huu mjamaa kelele, fukuzeni, pigieni kelele, fanya maisha yake ikuwe ngumu. Na mimi nimesema hivi, ya kwamba mimi ni mwanafunzi mzuri mwenye anajua ya kwamba mabadiliko ni ngumu. Change is hard. Na kwa hivyo, kwa mtu ule mtu mwenye ameamua kwamba kazi yake atinikuwa napangia ardhi ya wananchi, mimi nimesema vile rais alisema. Mambo ni matatu. Tuamwado ito. Yes. Hivyo ndio nimesema. Mambo ni matatu. Ya kwanza, kama uko naye umechukua na mtaangalia. Unajua sijisemeshi tu. Muone kwa gazeti ya siku ya Thursday. Thursday hii, nimeweka tangazo kwa gazeti la Daily Nation. Karibu page 7. Nimesema tutachukua hiyo gharama. Na nimeweka more than 3,000 properties ambayo iko hapa ndani ya county ya Kiambu na title deed zake na plot number. Na nimeitisha hao watu wote, kila mtu alete cheti chake tuone ni cheti halali na ulitoa wapi, kwa vile zingine tunashuku ni ardhi za wananchi. Na kwa hivyo nimesema sirudi nyuma, mwenye anataka kusikia asikie vizuri siku ya leo. Kwa hivyo hii fitina inapelekwa wapi na wapi, na chuki na matusi na nani, ongeza volume. Ongeza volume. Niko chonjo na niko tayari. Lakini hakuna mtu anachukua tena. Hakuna mtu anachukua. There is no way as a governor of Kiambu, I'm going to come to any place. Alafu nikuwe ninaibika, nikuwe ninasema, saidia hawa wananchi, jengea watoto wachanga. Shule ya nursery. Na mdosi amekalia hapo kama hapo kwa huyu jamaa, huyu this hapo. Tunangangana na watu hapo. The only remaining public land, only remaining in the whole of Kawasukari. Tunangangana na matajiri hapo. Wamekalia. Wanakuja usiku kubomoa. Wanaita mpaka, wanaweka mpaka saa zingine, wanatafuta polisi, wanaweka kwa mfuko. Na hii haimaliziki hapo. Ndio nimesema, hawa watu ni wajuaji. Wanaingia mpaka kwa viongozi wetu. Kwa viongozi wetu wa county assembly. Viongozi wetu wa national parliament. Kujaribu kutafuta moja wawili wenye watatumia. Ndio ile ngoma iendelee. Sasa na mimi nimesema, nimekanyanga volume. Hatuta, hiyo haitaendelea ndani ya kaunti ya Kiambu tena. Ndio nimemalizia kwa kusema, mambo ni hayo tu, matatu vile rais alisema. Na mimi niko moja kwa moja na rais. I'm with the president on this. Rudisha na uache. Ama, hama, tukuzindikishe, toka. Ya tatu, nyinyi mnajua.